Ati, you know what you did in Rongo? I've never been to Rongo. Sijai kuwa Rongo mimi. I don't even know where Rongo is. I don't even know where Rongo is. I've never been to Rongo. Nasikianga tu Rongo. Sijai kuwa Rongo mimi. Sijawai, hata sijai kanyaga. Turi na kode, akianza kuandama kode na mtumba man. It's so pity. Eh? If you hate a kode, hate a kode. Me, I have nothing to do with a kode. Hello guys, it's your girl Patience Saters. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Run away from responsibility as long as I'm still holding my responsibility as equal rights as the mom deserves. Okay? Wanawake wacheni hizi tabia. Mnataka ku turn everything into kwetu ni wewe, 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 wewe. You are changing the whole narratives about parentship to be about yourself. Unataka ku bring up mtoto na chuki because uko na chuki na mimi. Yes, it's okay. It's allowed. The difference that you have with me, it's allowed, guys. Single mothers, single ladies out there. Wacheni ku lock your daddy's, your baby daddy's out of their kids' life because you have differences with them. Okay? Saizi, menda me Rose mtumba manuko kwa Diana Rose anasema that lady is not even, guys, this is an internet, not like there are places where they can be confronting each others. Huh? Where do you judge and determine by one somebody's story na unataka kujudge nayo mtu? So, hii tabia wanawake mwachi. Baba lao, hebu chukua microphone daka moja. Chukua mic daka moja. Wacha ni nini? Big Daddy, you know, I'm so surprised. Me, today I'll tell everything by the way. Nitaongea na nitasema kila kitu. Uniambie, how can I be helping other people's children huko nje na nishinde kusaidia wangu mwenye nimezaa? I have a son by the name Blessing. I support everything. School fees ni mimi kila kitu. Mguo zake, my child ako vizuri sana. Mimi at the age of 3 hata sikuwa naongea kizungu. Mtoto wangu ako sawa, naenda shule poa tena sana. I'm the one paying fee kila kitu. Mbona sasa nikose kusaidia huyu mwingine? I not only support my son, I support other people's children too. Mbona nishinde kusupport huyu? Eh? Then mtu anakuita kwa platform and asha kujudge. Diana Rose, let me tell you something about this lady. Kunichukia, alitaka sana mtu and a friend akataka kusaidia. Ati, oh, you can get a man in Kenya, nini nini. I was approached. Ikakuwa ati ananitengenezea pewa. When I heard ni yeye, nikasema no, staki. Ever since nimechukiwa kutoka hiyo siku hadi wa leo, sijaienda majuu. Sasa kazi ni kushindanga ametusi anayeka. Anayeka never wanted me. Na wanta kutiwa mtu. Mtumba ama nisipiri umeongea. So, tenye hiko ni hivi. Ngoja kwanza Boss Khan. Isikuwe mambo ya chai. Ngoja kwanza, I talk. When I met this lady, alikuwa married to a guy that mwenye alikuja. Mimi nikikuja Nairobi niliachiliwa. Eh? Nilikuja nikijua nakuja ku advertise some shop in Nairobi. Nikaachiliwa, I had nowhere to go. Napigia huwa ananiambia nirudi Kisumu niuze mitumba. Then the husband Caleb ndiye alinikujia akaniambia, bro, I have seen something in you na utaenda mbali sana. Akaamua kunisupport. Caleb ndiye aliamua kunisupport, not even huyo pocket beba naitwa Ivy, not even her. Yeye huyo Caleb ndiye aliamua kunisupport cause Caleb alikuwa na pesa zake. I got into a house, nikaanza kuendelea vizuri, 1, 2, 3, 1, 2, 3, and the wife who is now claiming that akona mtu wangu, is the one mwenye akona patiwa nini, anaambiwa, mpeleke huku, muongelele, nini, nini, kama manager. They used to have their own issues, wakilewa, mimi ndo nikuwa hapo. Eh? Until wakaachana na ule jama, aka move in kwangu, we started a relationship. When we started a relationship, mimi sikuwa ishika pesa yangu hata shilingi. Hata shilingi sikuwa ishika. Sikuwa ishika hata bob. Nikuwa naenda nafanya ma advertisement. Hende alikuwa manager angu. Sikuwa ipata hata shilingi.
kidogo kidogo naambiwa, you know, right now you have to do this and this and this. Tukafungua BNB. Kufungua BNB sikuwa ipata Bob. Mara kafungua nini? Nail parlor Nakuru. Sikuwa ipata hata Bob. Nilikuanga hapo. Wakati sasa bidandela kakanambia hapo ili utoke tuwe mwanamke atakuwa. Tuna kiadvertise bed na tiwa bed kubwa sana. Zichukuliwa zipapi, tunafungua nini BNB. Kifo ya Bob. Ile sami naenda, manguo zangu zote alikatalia kitu yangu alikatalia police station, she knows everything. Wakati nilimwambia aende tuanzie story Kilimani police station. If you go to Kilimani police station, ukienda Kilimani police station na ulize do you know Mtumba Mama? Enda kwa OCS. Ye mwenyewe alinipatia 2000 akaniambia you are like a son to me. Enda one. Land aliniaccommodate bana. Leta kidogo kidogo nasikia ati mtu ako na nini, ako na mtoto wako. Mtoto wako na tayari amerudiana na ule mzee wake. Eh? Kidogo kidogo mara siji child support. Mara nini? Mimi mwenyewe nilifanya favor wakati best yake alinipigia simu. Ati oh nini nini sahi yako vibaya. Nikamwambia huyu dem alikatalia kila kitu yangu hadi nguo. Nikatoka hapa na hiyo skati yangu yenye zangu za comedy ndio nilibeba kwa Uhuru bag. Eh? Enda kwa management ya Bloomfield apartment Kilimani utaambiwa huyo jamaa alifukuzwa kama umbwa. Kwa nyumba yangu si hata nyumba yake. Hapo sasa hizi mtu anakuja hapa. Nikaenda Kilimani police station nikapatiwa maaskari wawili, nikaenda. Akakataa kufungua. Alikataa kufungua kabisa. OCS akaniambia achana nayo. Hakuna haja mshinde mmevutana juu ya vitu za dunia. There's a lady deputy OCS wa huko Kilimani police. Ukienda na ulize tu do you know Mtumba Man? They will tell you the whole story. Hmm? Au saizi mtu anakuja kusema ati sahi nakawa maana. Obidandela kama kwa hapo, Obidandela can tell you the story. Eh? Na sio mimi tu naambiwa ati mtoto ni wangu. The husband anaambiwa mtoto ni wake. Eh? Ah bana, tusikue hivyo bana. Alafu Diana Rose na hiyo nini yake, like ni kama yani I should not even talk. She hates me. Siku kuja majuu na siwezi kuja. Siku kuja. Ati kukua mare ndio nikuwe visa staki. Staki. So keep on hating me. Utani hate hadi last minute. Sikuji. Eh? Akaenda siji wapi na wapi na wapi na wapi. Mimi ile kitu niliuliza. Okay fine, sikatai. Siwezi kataa mtoto kama ni wangu. Una claim mtoto ni wangu. Mbona basi Caleb naye anaambiwa mtoto ni wake? Ati yo mimi ndio mama mtoto. Mimi ndio najua baba mtoto ni nani. Kwambia okay fine. Tufanye DNA. Mwenye alileta kama Land alisema because you are the one claiming that mtoto ni wake, you are the one to do the DNA. Hana shida na kulea mtoto. Me I don't have any problem. Kama nalea wangu na ako vizuri, mbona nisaidia wengine pia 1 2 3, mara school fees, mara nini, mara dawa, mbona nishinde kulea wangu? Akanipeleka siji inaitwa aje place ingine hapo, wakani kazi ya maisha, mara siji nilipe rent Kilimani. Mimi mwenyewe naishi Utawala, nalipa aje rent Kilimani? Mimi ni mjinga kiasi gani? Ah bana, ai bana. Alafu mnaleta TikTok, mwenye unapelekea story TikTok hata shilingi mbili haizi ya kupatia wewe ndunulie mtoto diaper. Anasema sijai support. Mimi mwenyewe nilisaidia. Nimesaidia huyo madam, nimesaidia. Eh? Ati oh, you know she is not comfortable you guys being on the same platform. Why will you go lie and mimi mkinipeleka hapo, you don't want me to talk. You're just but answering asking questions. Ati you know what you did in Rongo? I've never been to Rongo. Sijai kuwa Rongo mimi. I don't even know where Rongo is. I don't even know where Rongo is. I've never been to Rongo. Nasikianga tu Rongo. Sijawahi kuwa Rongo mimi. Sijawahi, hata sijawahi kanyaga. Turi na
makodhe, akianza kuandaa makodhe na mtumba man. It's so pity. Eh? If you hate a kodhe, hate a kodhe. Me, I have nothing to do with a kodhe. We met on TikTok na mambo yetu ilisha hapo TikTok. We have nothing. Me and a kodhe, we have nothing. Hapana bana. Tusi tu tunafanya vitu zingine juu ya views. Diana Rose, you know that was the least I expected from Diana Rose. Tusifanye vitu juu ya nini? I asked this lady, mimi si na issue. Fanya DNA. No, no, you how mimi nitakuwa nani? Nitakuwa jana last minute. Nitakuwaje wa maana? Ah bana, no. I have a son by the name Blessing and I support him. Huyo na mamake ananiheshimu. Eh? Ananiheshimu sana. Ah. Anyway, mimi niko hapa. Na mtu akiambiwa DNA hadi wa leo anasema tiatoa tu ku communicate hadi saa hii. Aliambiwa, okay, the guy anasema you tap the screen guys. The guy anasema kama mtoto, mimi wakati waliniita sikukataa. Sikukataa. Ni third. That is just kama sangu. Mtoto anatakuwa yangu ndio kwani. Yes, eh. Lakini sijui support mwenye babake ni kale, babake ni Steve, babake si Nigeria. Kwani mtoto akuna wababu wangapi shughuli? Then at the end of the day, mtu unakuja TikTok kuambia mtu ah bana na story mingi. Mara sijui kwa Shiro. Akikuya itoki kwa mtu. Alikuwa na nani? She knows very well. Muulize kama akikuja hapa, hata akiwa hapa ungemuuliza when together Chito knew hata siku moja, and she knows naye alikuwa anashindanga wapi. Mimi naenda hadi nakaa na mzee wake hapa, anasema ti I just need some money from him. Tunatoka tu saa hizi, sitaki ajue I'm dating you. Ah, tuache ufala kabisa. Ever since aulizwe, okay guys, you go and do the DNA. Hadi saa hizi ako wapi? Ako wapi hadi wa leo? Hadi saa hii ako wapi? Okay, mimi mwenyewe nilitoka TikTok. Hii time yote mbona hajai kuja TikTok? Juu alijua siko TikTok na sitarudi. Mimi mwenye I played my last match, nikasema no, this is too much. Let me do my things. That's why I left TikTok. Saizi mapua kubwa amesema you don't know what you did in Rongo. Ama unafikia tumenyamaza tu. You don't know why you left TikTok. Mimi mwenyewe niliacha TikTok pole pole. Mimi mwenyewe niliacha TikTok pole pole. Sikuruka anything. Ah. You know, before you do something, isikuwe tu just because you hate Mtumba man. Just because unachukia Mtumba man, unatafuta tu anything inaweza mwangusha chini. How just care anything, any side of the story you just care. Eh? Na huyu ni mtu. Ah. Anyway, me I'm done bana. So, Steve, are you saying that apparently this lady was married? Alikuwa married. By the time you're moving in with her, she was she already pregnant, ama you didn't find out by that time? I did not find out. Ye mwenye alitoroka akakuja kwangu. We were not even dating by then. Wakakosana na Caleb, ndiye akakuja kwangu. But she didn't mention anything about that. Guys, are you guys following up this whole thing? She did not mention any of that. Na akakatalia kila kitu yangu. From kiatu, from nguo, from meza, from TV. Akauza TV na kiti yangu. If you know the interview that I did with Lynn Ngugi, iyo kiti tulikalia. That was my first seat in Nairobi. Na hapo ilikuwa nyumba yangu, si kwa mtu. Ilikuwa kwangu. Huh? And she sold almost everything.
akisema analipa deni. Deni zenye mimi hata sijui. I have a son and into a blessing. And I take care. Huh? Okay. Naomba mic please. Naomba mic uwe pumzika kunywa maji kidogo Mtumba man. Habari zenu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ni vile vile. First of all, Babalao, before chukua mic, I think there's a huge confusion here. When listening to that lady on the other side, she was just speaking her side of story kuishi na Mtumba man. She did not mention that part that alikuwa ameoleka kwingine. Guys, take the notes. Can you please guys take the notes? Who Biggie Daddy, nimeshaandika ni na kitabu hapa, ndio maana wewe si ungeni. Sawa. Nipe mic then nichukue muda wangu. Okay, kitabu changu. Na hata ngoja hiyo, when was it? Si jana, si juzi, ni kitambo bana. Ni kitambo. Okay. This lady me ile kitu watu hawaelewi. Maze, if you talk to that Mr. Kirui, huyo OCS wa Kilimani, enda huko. Enda huko utaambiwa what she did. Eh? Mambo ni mengi. Haya bwana, nipatieni mike lakini namsinikatishe. Inawezekana nikaongea kitu ambacho kitamkwaza mtu au ni kitu ambacho ni nakiona kwa upande kutokana nilivyochukua notes pande zote mbili. Iwe na mwanamke asijisikie vibaya, Mtumba mani pia usijisikie vibaya. Big Daddy msinikatishe please. Nilikuwa huko. First of all, kati ya Mtumba man na huyu mwanamke. Picha inaanza katika kitabu changu hapa nilivyoandika. Picha inaanza kwamba kuna ugomvi unaendelea kati ya Chupi Kitenge na huyu Mtumba man. Nisikilizeni kwa umakini. Kuna ugomvi au kuna shida kati ya Chupi Kitenge na Mtumba man. Ugomvi unaanzia wapi? Huu hapa. Mwanamke mmoja ambao alitongozewa Mtumba man, na huyu mwanamke anaishi US. Baadaye mambo yakaenda punguru.com kuja kuangalia, kumbe ni Chupi Kitenge. Mtumba man akasema tufia kwa siendi US. Huyu siendi. Mtumba man akaruka kipetro kiyesu yesu. Tangu siku hiyo Chupi Kitenge anachukia Mtumba man kama nini. Hiyo ni bifu ya kwanza, na ndio maana alikuwa tayari kuchukua huu msalaba au bebe kama wakwake. Kumbe humo kuna kulipa kisasi. Thank you. Tunaendelea. Hapo. Tukiendelea kwenye kitabu changu, kuna mahali inasemekana huyu mwanamke aliolewa alikuwa na mume wake. Na Mtumba man alikuwa anaishi maisha yake. Kati ya ugomvi wa Mtumba man na mwanamke hauhusiani na mtoto. Kwa sababu haya mambo yote ambayo yanafanyika hapa, mnamuumiza ni mtoto. Tunachokitaka hapa baadaye ni DNA. But hapa pote umalaya ulitabirika kati ya sehemu zote mbili. Wewe mwanamke ulitoka ulipotoka ukamfuata Mtumba man. Mkapiana kipochi manyoya na tarimbo vikalia pa vikapigana. Mlipata raha nyinyi wote. Na wewe Mtumba man ukatoka ulipotoka ukajua kabisa huyu mwanamke labda sijui kuna jua utatueleza. Ukajua kabisa ni mke wa mtu. Na ukasema nipatie kipochi manyoya ukala. Umalaya uliendelea hapo. So hapo kuna makosa kati ya ninyi wawili. Hemu mute kwanza kidogo huyu. Host, hemu mute nani Mtumba man kidogo hapo. Nasoma. Kitu kingine ni kiruka njia panda moja kwa moja. Chupi Kitenge amezungumza kuhusu mwanamke ambaye anaitwa Yeko, na hapa Mtumba man pia amemzungumzia. Nikikumbuka kwenye history hapa Chupi Kitenge na Yeko wanachukiana ajabu sana. Na nakumbuka katika ugomvi ambao uliwahi kutokea kati ya Yeko na Chupi Kitenge, sisi wote tunaujua. Na mahusiano ya Mtumba man na Yeko ilikuwa ni urafiki. Nilikuwepo na siku ambayo Mtumba man anapitia shida mbalimbali, nilikuwepo katika watu ambao walipigiwa simu waje haraka kumaliza huo mtihani, nilikuwepo. So hapa Chupi Kitenge kuja kupigana vita na Mtumba man. La kwanza, Mtumba man alimunuka kipetro petro kiyesu yesu hataki.
Baadaye huyu Chupikiteng ameshagundua kwamba Mtumba Man kuna mwanamke mwingine ambaye alipewa mimba, na baadaye mwanamke aliachwa njia panda. Hapo kuna kulipiza kisasi. So huu ugomvi anayeko sioni wapi anahusika. Msimuingize kwenye vitu ambavyo havipo. Thank you. Kinachofuata hapa, nikiendelea kusoma kwenye kitabu changu, ni kwamba kumaliza ugomvi na shida zote hizi zinazoendelea ni DNA lazima ifanyike kwa gharama yoyote. Iwe ni mwanamke anataka DNA lazima alipie yeye, iwe ni mwanaume anataka DNA kwa sababu yeye ndo anaiomba, ni lazima alipie yeye. Mtu mwingine achukue mic. Thank you. Acha nichukue mic eh. Guys, see time ya kuota jua kwa guest tafadhali. We want to deal with this issue professionally. Bilo amesema, and I think it's so inappropriate that we are always pointing fingers before to listen both sides of story. It's wise mtu apewe nafasi kujieleza, mtu asikizwe instead of just jumping to conclusion. Mimi nilikuwa kwa hiyo, you know, I was on the wave somewhere listening to that part of the story. Unfortunately, gathering my story, it means there is a side of coin that was not being explained. Rather, this story was just coming one-sided. So please, kama unakuja hapa juu kuongea, jua ni kitu something that umeisikiza, unajua, usikuja hapa kuturudisha nyuma ama kuuliza nini inaendelea. Thank you, very important. Chukua microphone, Mrs. Rosso. Hi everyone. So I was listening to the live and everything, whatever was happening. First and foremost, I would want to say this. Mtumba Man, you have your own side of story. That Pokot babe has her own side of story, right? She only gave her part of story. You didn't get a chance to give your part of story. And every time you tried to explain yourself, it was not making, like, you were not heard. So what I'll say, in between your meeting and whatever happened, that's not a concern right now. You need a DNA. I believe that DNA kits that came out in Kenya that you could do with the saliva or something. And exactly. How many times have I asked? I mean, peleka hizo places. How many times? Yes. The last time tumekuwa hapo ilikuwa tarehe 3. Na nikamwambia, if you keep on insisting, let's do a DNA. Yeah. So, unaweza fanya DNA na hizo kits zilikuwa introduced. It's something easy. It's not a big deal like ile ya kutoa damu nowadays and then you have to wait for a couple of days. So nowadays there are kits that are introduced. Number two, when someone is asking for the DNA, Big Daddy Boscan kwenye mko kina kuki, you know DNA huku kwetu kwenye hizi nchi tuko, it's something common. It's not a big deal. A father might decide to ask for DNA because you might end up taking care of a child who is not yours later on. I don't want to take side. I'm not taking side, but I just want people to understand we are in a modern world. When you come here, if the father is at the hospital and you're giving birth, they always say, I want a DNA, and it's done, right? So that should not be a back and forth thing. Another thing, kama mmekosana na mtu, wacha kungoja wakati Mungu amemuelevate. Mtumba Man has suffered. We all know his story. Let's not pretend. He came from, you know, from grass to grace. So wakati amefika hapa Mungu amemuelevate, that's now when you guys, because you have your differences, you just want to come here and make sure that you mem pull down something that you can sit down and solve it. If it didn't work out, it did not work out. You cannot force. Na chukua tunarudi. Ikaendelea ibadi last minute, nikasema hapana, haiwezi. Yeye mwenyewe nikiishi Ngong Road alivunja kila kitu kwa hiyo hao akiwa mlevi. Kwa hiyo ilikuwa nikatoka nikaenda home. Nikatoka nikaenda home. Nikarudi tena. Nikaenda polisi wa sita is a cop ngata. Nikaama nikaenda bicenter. Mimi na ujinga yangu akaniambia tio siji nini rudi. Juu bado unapenda mtu, mimi nikarudi. Ujinga tu. I blame myself. Nikarudi. Kurudi si ndio tukaambia hiyo nyumba ya wapi? Nyumba ya Kilimani. Mimi na ujinga yangu, since nilirudi juu bado alikuwa na vitu zangu mingi sana. Nikaenda pale. Mimi nikaenda nikatafuta askari Kilimani police station. Nikuje nichukue vitu zangu. Niliwahi chukua siku hai. Ikakuwa shida, nilitoka bila hata nguo moja bana. Bila hata, uliza Ubidan Delandani ni accommodation. Ubidan
Mandela ndiye alinichukua akaniambia kuachana. Leo nipatia 2000. Wenda tuanze tu maisha yako tu. Jifanye umeenda town, kurudi kwa nyumba ukapata nyumba yako imechomeka na kila kitu. Kila kitu, unaanza nini? Unaanza upya. I started afresh. Nilianza fresh kwa nyumba ingine fedha. Obida Ndela can tell you the story. Mimi ni celebu mnanijua, lakini nilirentisha nyumba, nikaeka curtain. Haikuwa na anything kwa hiyo nyumba, curtain. Ndiyo mtu asiseme ati yo ni star na ana kitu kwa nyumba. Pole pole nikaamia utawala. Utawala nikaanza kufanya madi zangu nini nini, nikaanza kuendelea. Nikaanza kuendelea pole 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 pole. Hadi saa hii niko pahali niko, ndio saa hizi mtu ananitafuta ati niko na mtoto wako. Wakati alinitafuta hata siku kata, mimi nilimpatia support. Nilikuwa nachezanga games, napata tunalingi watu. Tu support kwa kutafuta kidogo hivyo tu. Wakati nafika siji kwa child support, nikamwambia ah, fine, you've done a very nice job. Sasa fanya hivi, wacha tufanye DNA. Wacha tufanye DNA. Aliwahi ongea, akaenda miao. Ikafika point, akanipeleka wapi? Na huko Kibera. Kibera huko siji nini nini. Kufika pale wakane, ah, mtu mama, I know you. You've even supported siji mtoto wa siji kazi nyangu nini nini. Nikamwambia, lakini waulize, nezaje kataa kusupport mtoto wangu nimezaa kama na support watoto wa watu wengine. And I have a son. Sasa ile game nilicheza, Rosa akanitumia Malions, ndio ilifanya aende wapi? Mimi nikamwambia watu, mimi I don't have money, aende na claim ako na mtoto wangu. Ati you know he played a match just the other day. I have a screenshot, I have the recordings of how he was gifted and he's saying he don't have money. Nikamuuliza, so you are bringing me here because of the games that I played the other day? He's saying he doesn't. Nikamwambia okay fine. Tuache differences zetu. Mimi kwanza uliniachanisha Nairobi ukasema niteseke ama niende niuze mitumba Kisumu. But I'm okay. Now that mtoto ako hapa involved. I even carried the baby. Nikamwambia, hadi nikamwambia watu, mtoto hana shida. Na mimi siwezi kataa kulea mtoto. Fanya tu DNA. Huwezi niambia mtoto ni wangu. Uambie Caleb mtoto ni wake. Caleb mwenyewe anasema ati mtoto yeye anajua mtoto ni wa Nigeria fulani walikuwa kwa hiyo Airbnb. Ever even seen a shillings kwa hizo Airbnb tukua tafungua na hizo pesa za influencer job? Sijawahi. Huh? Okay. Na kama imefika una... inafika. Alafu unaleta hii mambo TikTok kwa mwenye unajua hata kusaidia. I'm a listening person. You can talk to me. You can talk to me. Yeah. If I call the mother of my son right now, anaitwa Vivian, I do everything. And she supports me. Huyu mwanamke namheshimu sana. She gave me a son, a very handsome boy. Namheshimu, and that's why I support my son. Then kuna huyu, who took everything. Uliza Obida Ndela. Who took everything? Mi nilitoka. Ah, bana. Hai, bana. Tukafika, hadi tukafika point ya DNA. DNA amewahi piga hata simu. Walisema wataandika barua. Hiyo barua wamewahi andika. I have my email. I have my everything. Wamewahi andika barua. They have never man, done. Is enough, brother. I think allow me to cut you short. I think you don't need to justify yourself, tafadhali. Wacha niongee Kiswahili, okay? You are my good friend. I know a person. You are somebody who has gone to school, who has really done a lot as far as ile akili is concerned. Please stop explaining yourself here. This is just a ceremonious activity. Collins, please. Let us be fair. Do not tell him to not explain himself here. Let me say, the other party was explaining herself somewhere else. That is why he's also here. We need to clarify that. So he's explaining himself here to Achane now. Let us be vigilant. This is it. Boskan kidogo, this is it. Sawa, kidogo tu, kidogo. Kuna mimi nimeandika. Nakupatia mic sasa hivi. Boskan kidogo. Kuna kitu mnania miongea hapa, mimi nimeandika ni kitu muhimu sana, tusikilizane. Mtumba ambaye unajua mfuatilii mimi huwa naandika. Mtumba mani amesema hivi. Kwa nini anataka DNA? Kumbuka kwamba ule demu au mama watoto wake kule alisema kwamba
Mtumba Mani huwa anakunywa pombe. Na Mtumba Mani hapa amesema kwamba ule mwanamke pia huwa ndo analewa zaidi. Na tukumbuke pia kubwa zaidi, Mtumba Mani anasema kwamba kuna kipindi huwa anaenda bar kumfuata ule mwanamke akiwa na ex wake. So ina maana hapa kuna mchezo wa threesome. Na ndio maana Mtumba Mani anashindwa kukubali moja kwa moja kwamba mtoto ni wa kwake. Kwa sababu haiwezekani wewe ni mwanaume tumezaa pamoja. Mimi najua tumezaa pamoja lakini bado nakukuta na ex wangu. Ina maana hapa kuna mchezo wa panya kumtafuta paka. Asante. No boss. Second chance kidogo. Before ta muendelee kuongea, everyone here mwenye ananijua, I know I've met a lot of people here, wengine wenye wanakujanga Kenya wanampigia simu tu, I would love to meet you. Ningependa mtu mmoja hapa niambie, if I drink alcohol, mimi kama ni mlevi aseme Mtumba Mani nimweka kununulia pombe ama Mtumba Mani nimweka kukuta pali umelewa. I don't drink alcohol. Sikunywangi pombe. So what do you nani? I know you don't drink. That one I agree with. Okay. You took and that's in my life. We used to talk a lot and I know you don't drink. That one I agree with you. Mama, let me tell you as a friend, unaona yote unapatia watu chai wanakunywa nini nini. I'll tell you as a brother and as a friend, just do the necessary. Stop all this drama. Ni DNA wodemu anataka muprove mtoto ni wake. Ni wako. Do it. And if that baby is yours, just take accountability of your child, take care of your child. That is all. Ukikuja hapa uexplain, huyu kesho tena kuja explain. Watu TikTok Mtumba Mani wanapenda drama and you know. Okay, they started that drama. What is wrong with us explaining? What is wrong with him explaining? Bana wewe pia usikie neno. Kwa nini mnashindaka? Nyinyi ndio mafeminine mwenye hutaki watu wengine wajeleze. If Mtumba Mani angenyamaza, next thing ni ana. Hapana guys. Stop people sikasema watu sije explain. Tenda ku tap screen na iswear. Big Daddy. Big Daddy. I reach out personally to Mtumba Mani nikamwambia ukienda huko kwa feminine utasulubisha msumari kwa kichwa. Guys, there is nothing like don't explain yourself. Okay, some men are suffering in the consequences of not explaining themselves because utaambia wewe ni mwanaume usijiongelelee, usambie wewe ni mwanaume usijiongelelee. Mtunge kwa mwanaume. Man to speak on top, guys. It's high time there's nothing like wanawake wanawake. So, Big Daddy, this is not, that lady did not even mention pia alikuwa anakunywa pombe. That lady did not even mention that kulikuwa na another man involved. He was exactly specifying Mtumba Mani. Come on, kukweteni hizo bana. Kama tutaenda nayo. Listen, Big Daddy, Kana Collins, mtu mwachastu, hizo double standard mwachani nao. Okay, now, can you now listen? Now, this is the thing, guys, okay? Tumewachana na stories za asiongee, wacha ongee. Mine is very few. Tafadhali. Kuliko kupiga kelele hapa, contradictions left, right and center. We are trying to compare notes here and there. The thing is very simple. If it is a matter of a DNA, let Mtumba Mani have a DNA of this child in question. Okay? Because at the end of the day, huenda anatumika kama scapegoat kwa sababu nimemsikia akisema na nilisikia kule pia eti kulikuwa na yule aliyekuwa Mluhya anasemekana ni baba Mkisii, Meru, Nigeria, sijui mu wapi, Msomali. Kuna watu wametajwa kuwa wababa, okay? So for him not to be used as a scapegoat in this entire drama thing, let him have a DNA, as simple as such. Because in as much as una explain hapa, you must have a DNA to prove a point. Unless kuna kitu wewe unajua utaki watu wajue. Unless kuna kitu hata yule anajua hata kusaidia. Hata wewe do the DNA, but the mama hata kusaidia. Do the DNA. Mtumba Mani is ready for the DNA. The girl is not ready for DNA. Nauliza hivi. This is something that haija happen leo. Sijawahi leta TikTok. Nani ameileta TikTok? She's the one that brought it here. Mbona ameileta? She knows very well that natoka TikTok na sina time ya kukuja ya kujieleza. But mbona nitoke TikTok na nini mbaya? People know me bana. If you know Mtumba Mani, unajua Mtumba Mani si huyo mtu nafikiria hivyo. For the ladies that have met me kwa hii platform, the ladies that have met me kwa hii TikTok, they know vizuri sana. The ladies that have met me na wanataka mapenzi, they know me vizuri sana. Mi si hiyo ya kudinya dinya around na kukimbia. Wanajua bana.
So hakuna venye utakuja just because Mtumba Man ameweka nini yake, nime deactivate account yangu ati sasa sitakuja kujieleza. Now you want to come here na useme ati oh, he did this, he's a very bad person. No bana. Hapana. As much as natoka TikTok, it doesn't mean that oh, so sitajitetea nini nini. Hapana. Ivan knows me. Ivan ananijua. Uliza hata kina Probox, MC Probox, they know Ivan. Wanajua Ivan. If the mother ndiye aliweza kuniambia, my friend ukaipata msichana mzuri oa, hata mimi nimechoka. How many times did I ever call? Ivan ako home. Ivan ako hapo. Hajakuja. How many times? Na unatafuta mtu akiwa mlevi kwa bar, na wewe si mlevi. Sasa zingine unaenda na yeye. KRG the Don mwenyewe. Tulienda kwa hiyo event ya kufungua Kasavera. What happened? Afu unakuja hapa. How many threats have I ever got? From the same person. Just because I was in love. Na mimi ni mjinga. I understand. Mimi ni mjinga nikiingia kwa mapenzi. Na ingia na kichwa yangu yote na roho yangu yote. And that's why I get unakuanga hurt most of the time. But huyu mtu tuliishi naye. She was my manager. I left with nothing. Obida Ndela can be a testimony here. With nothing. Saizi nimejisimamia pali niko saizi. Afu nakuja hapa ti oh, oh, oh. I'll take good care of the kid if the kid is mine. Hiyo tu. But see eh. And I'm not paying rent in Kilimani. Because I think that's the last thing she said tukienda huko. Oh you know I stay in Kilimani. Oh nini nini nini. That my friend. Mtu hata stima ndio imeingia after. Nimeingia nimekuwa celeb huku. Nimejulikana kidogo ndio tumepata stima kwetu. I'm not. Mtumba Man, that is why I'm saying ukue careful because mtu huenda hivi hivi kidogo kidogo unafixiwa unakuwa baba unakewa na hizi bills kwizi fida. Collins na wewe unasema there's something I'm hiding. Yeah, mm-hmm. Not unless because the reason is kama hataki DNA yeye atuambie because TikTok is a very large population. We can go and tell the woman tuchukue mtoto tupeleke DNA because at the end of the day you are being fixed in this thing. Hauoni? Hauoni hii ni setup mtu anakufanyia? Kama amefika mpaka time ya kulipa rent, yeye ameshataja mpaka rent. I've never been here. Hata hujataja. Sijawahi kuja hapa. The only person that knows the story, I think hata ni watu wawili tu. BKM, because yes. BKM is a good friend of mine, tumeongea. Na akaniuliza, na nini kamuuliza kabisa? Kuna kitu inanikula nini? Inanikula kichwa. Mbona nisifanye DNA? Because yeye hata hajafanya DNA na ameanza kutaja rate ulipe rent ufanye nini. So it is like she's fixing you. So DNA haraka sana. As soon as possible DNA. Yeah, mapema ndo. Bacha nikwambie mtu mama mimi nitakwambia tu kweli. The more unavutana na the more dem atakuja hapa kutanisha jina yako. Anajua uko na namba kubwa hapa na unajua matikio mengine ni madrama. Ngoja. Atashikana na madrama kuinua hapa TikTok kwa. Mbona akachagua kwa Diana Rose? Mbona akachagua kwa Diana Rose na mbona mimi nimekafanya heshima? Nikafanya heshima nikapanda. Unauliza mtu mama. Ilo ndo swali unafaa ujiulize, ask yourself why. Do the necessary. Hata ukikuja hapa usemeo sijini, if you are ready to do the DNA test, anasema sijui ulikuwa unafaa ulipe 30,000. I'm sure Mtumba Man uko si 30,000. Chukua ya 30,000 lipa, ama kuja kwa platform useme tukuchangie, tukusaidie, tukuchangie. Ulipe hiyo DNA, ufanye hiyo DNA, mambo yaishe. Maana kuna kudrag kama leo amekuvua nguo mimi Mtumba Man I always respect you but nimesikia hizi story I was disappointed na unadhani watu wangapi amekuwa disappointed the more utashinda hapa sijui mkirushiana midomo mkirushiana maneno the more unazidi kuharibu jina yako umejenga jina yako na a lot of na jasho mingi sana na respect mingi sana you've done a lot for yourself the only thing mwache kuagina umdem endo fanya DNA na kama mtoto ni wako take responsibility na umwambie pole nisamehe mimi kwa sababu nilikuwa najiona haya I didn't know and that is why I acted the way I acted I did that out of anger and because I didn't trust you na kama mtoto si wako songa mbele kama ibada hiyo ndo kitu nitakwambia mtu mama watu watakuja hapa oh sema watu wanataka drama wengine wanataka chai I'll tell you the truth but stand by the truth. Watu wataanza kutani jina yako for a very simple thing. Leo kama leo nakwambia TikTok mzima wewe ndo discussion hata no for the past nani Cookie you know for the past 3 months I think leo ndio nimekuja TikTok
for the past 3 months. I know, I haven't seen you around. Nimekuwa nikitoka pole pole. Juu ya nini? I'm doing my things. Nafanya vitu zangu. But no matter how much unatoka, people just want to bring you in. Mtu kama Diana Rose, I swear, staki visa. I don't need a wife in the US. I'm not coming. So you will always drag me, utaita jina yako the, utaenda jina ya yeko. Kwani mimi ni umbwa? Each and every woman nikipiga naye picha, huyo ni wake. Each and every wanawake wa US. Unafikia ni watu wangapi hata wananiambia ngati yo ni saizi hata mtu akiniona kiatu mpya, hiyo ni ya wamama. Na hizi vitu zote si ati najifanyia. Huyu second chance hapa, ako majuu, si ati yuko majuu. Huyu second chance hapa ni ako majuu. My very good friend, muulize kama ni mwai mkatia hata siku moja. Hata huwa anayeka ana ribi yangu wa jina, ni mwai mkatia. Akothe, ni mwai mkatia. Ah, mimi I told her vizuri sana. Fanya DNA. I have no problem with the DNA. Let's do the DNA and that's it. Mtumba man. Mtumba man. Yes, Grace. Nakulizaje, so what do you think is the solution to all this? Because najua maybe on your mind you have instead a solution. Instead of coming to TikTok, we talked and we were down there kwa hiyo kiti ya hapa alinipeleka. We talked. Solution ilikuwa nini? After DNA, I have no problem. I'll take care where I can. Yeah, so stick to your decision. Nachana na vitu mingi. Na sasa hizi mambo za TikTok, anakuja TikTok kufanya nini? Mtumba. Yeah, alafu she went and to the wrong. Wenye wako hapo chini atuchangi. My friend, I can afford the DNA, hata kama ni ya 1 million, I can afford. Na sijakuwa nikikuja TikTok. Sijakuwa nikikuja TikTok because everyone alikuwa na entitlement ya kama sisi haungefika, kama sisi haungekula. Hiyo entitlement ilifanya nitoke TikTok. Sikuwa na drama yote because everyone ilikuwa naenda tap the screen, hizo ni pesa zetu. And hizi pesa zenyu ndio bado nilikuwa nawasaidia na watu wengine. No, I left TikTok just because ya hiyo entitlement ya kama si pesa zetu haungekuwa hapa. Inauma, sisi nilitoka juu whatever. So msiongee mambo ya kuchanga. I know I have people that hate me, people that want to see me down. My friend, mimi hii project ni ya Mungu bana. Mimi hata sijui venye nilianzanga kutrend Kenya. I don't know. Nianza kutrend Kenya vile kama sina hata simu. But again, another thing is, we ladies, when we bring our problems here and we choose, for example, I decide to choose and come here to Big Daddy and decide to pour my story out. Sahi, venye tuko hapa, mtumba man hayuko shua kama mtoto ni wake ama si wake. Already, akiwa huko kwa ile platform, matusi meanguka huko, right? Wewe mama mtoto mepeleka, nimeleta, sinataka TikTok inisolvie, big man bazu, niko hapa. Mnacharaza, mnarusha makombora, tear gas, vile zilikuwa zinarushwa Nairobi, zinafika. Sasa huyu mama akifanya DNA, apate mtumba man is the father. And then all of a sudden, two in the blues, akuja patana na hizo makombora, hizo matusi mnarusha. Mnafikiria mtoto atasikia aje? Before you bring your problems in public or do anything, consult even your family, even all the elders outside this platform. Because we are not here for you. You've already lived your life. We are here for that kid. So whatever you plant right now matters for her future. Hizo matusi, you are seated there, mtu anarusha, anaambia babako ni international dick spreader hivo, alafu akwe ni msichana tu. Venye saa hii mnaonanga watu wanangoja senye umeshakuwa MP, ndio wanatoa mpaka zile wana dig given the ancestors wanaleta wakiwa skeleton, ndio wataletea mtoto wako amwekee kwa meza. Aingie depression, akue traumatized, akue bullied, ajinyonge, maisha itoke. So before you sit down and take something to someone, make sure it's someone who can reason with you. And before you get to us TikTokers because we like chai, go and seek help from home. There are so many people who can help you, including the government, including child support, including people who deal with child, whatever, before you bring them here. Me, if I become a mother, I would not want the father of my child to be disrespected. No matter the grounds, I would not want. So respect that until the DNA is done and you're sure that this is not the father
or this is the father. You bringing that here is not going to solve anything. It's just making issues worse for you and for the baby. Because you never know who will leak these videos that you do here on TikTok. And then he will meet or she will meet babake alitusiwa akaambiwa hivi akafanyiwa hivi. It's not necessary. Yeah. When it comes to kids, let's be very sensitive. We have already lived our life. Okay, I'll take the mic. Me, I will stand with the boy child. I will not stand with the boy child because I know Mtumba. Mtumba is my friend. Me, I've met Mtumba personally. First of all, naweza nikasema akunywa gipombe. And I've seen so many people down there, wakina MC Christ, wamesema wote. He doesn't drink. Okay. Just to top up, vile nani amesema, Mrs. Rosso amesema, then kama watapata DNA, ni Mtumba man is the father, huyo mama ataweka macho yake wapi? Because for me, I think this woman is just looking for clout. Alafu ameenda pia to the wrong platform. Yeah? So, for Mtumba man, na vile umesema, kama they had already talked about the DNA, na huyu mama ndiye amekuwa akimzungusha Mtumba man, atai kupeana DNA, alafu anaenda behind, anakuja TikTok. TikTok hata msaidia. TikTok is just tea. Yeah, the end of the day, Mtumba man ndiye atamsaidia. Despite the fact, hata Mtumba man anahitaji DNA, Mtumba man kwa hiyo nilisikia, alisema Mtumba man alikuwa anambaia Pampers. Alienda, akaona mtoto. Ha? So, because kama Mtumba man anasaidia yule mtoto mwingine, kwa nini asimsaidie huyu? So I think the lady should just do the DNA and then story ishe. Me, that's what I can say. Don't talk about it anymore. Yeah. History yote. Mtumba man kumaliza history. Kwa zao mtu wataka kuweka chini. Since 2022. Kwa zalisema, limit 2022. Huh? Since 2022, why now? So, guys, badala ya kurudia hii kitu yote hapa, we are still repeating the same thing. Mtumba man, you can go for private farms. Kuna wale wana organize. I can organize for you one. I have a connection to that. Ufanyewe DNA hii kesi yote ishi. Because the more you stay alive here, the more chai unapea watu. So as soon as possible, wait after DNA ufanye. Hizi story mingi atutaki. Collins, kwa sana ya mauchungu, Collins. Because mimi spendangi mtu akopale ana discuss hiwa second chance. Sasa ati end subject kwa discussion. It really annoys me like, as a man, you understand? Sasa kwa hapo people advise. He knows what to do. In fact, maybe he can decide, he can. Hizo ni double standards guys. Wacheni hizo, msimwambie hata sikuja hapa siongee na huko amku mtetea, amku hata nini, mku panda mimi. Mambo ya ushauri msaidie. There is one thing, somebody akuja jeleze period. But the big thing is the DNA. At the end of the day, the DNA is the big thing. The big thing is the DNA here. Collins, hata kama atutafanya DNA hapa, the thing is yeye kuja kuongea hapa na alikuwa anaongelea somewhere where he could not be allowed to express himself. It makes a difference. It makes him feel some type of a way. Upata hiyo nafasi pia jeleze. At least imempatia kufungua roho. Sikia, and second chance ashai meet in person akasema akunywi pombe. The lady was narrating him Mtumba man anadanganya watu and things behind the camera. Let me tell you what I mean. Collins, just give me 1 minute. Standard muache. Sikiza tu 1 minute unisikize. Do you know what I am really trying to fear is that atakuja hapa aonge something against the woman. Ule asikia aenda funga. No, hajamu anything against her. He was just clarifying his part. Which is common. Continuous live. Na hizo ndio vitu hatutaki. Itakuwa kitu wewe anasema hivi hapa. Did you hear him? Sikiza, wewe Collins. Did you hear him talking about her in any evil way? Ama alikuwa na explain to the story? No, ni ile umejua atutaki chai kwa kitu serious kama hii. Aende afanye DNA arudie fungue leba. Collins Samuelewi haikuwa chai, amekuja ku clarify the truth. Juu kuna maneno ilisema huko ya uongo, amekuja hapa aka clarify akasema ukweli. Si chai. It's not simple chai. Hata hakuna mtu